Yona wa kwanza kwa ukali. Kubwa gani lilofanyia? Sara, Yona, umesahau mara? Ukumbuki kuwa Neema alituajiria kwenye kazi kutusaidia, Yona. Sasa wako wapi wafanye kazi yao? Sara, wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi nyingine hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu. Yona, kuna kazi gani nyingi hapa, Sara? Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapa kazi hodari ni jozi iliyopotea kimya. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hawa watu wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia sijui mwenzake wangekuaje. Wasichana wengi wakiolewa usahau ndugu zao, utupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende, mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki. Ndiyo sasa situtulie podo hapa tena. Simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo alituondolea ni mzito. Basi nafaa nasi tumwelewe. Basi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharimia matibabu yako, utataka kusikia jingine. Jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Shabiki? Ndiyo. La sivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema basi mwenyewe kutambua. Umepata nini pale? Nyosha mkono kile umepata, iwe ni maudhui, iwe ni sifa za usika, iwe ni tamadhali za usemi. Nyosha nama. Mdokezo unapatikana katika Sara wa mwisho, sentensi ya pili. Sara wa 6 pale wa mwisho, ndio pale wametubandika jina vizuri. Naam. Mdokezo. Sara wa kwanza vizuri, kutusaidia, si ndio? Fanye kazi kutusaidia. Naam. Tashbih. Yona wa 5, wa 6. Wazi kama mchana ni Yona wa 5. Ulikuwa kwanza, usirudie. Kwanza ulikuwa safi kabisa, vizuri sana. Ni wazi kama mchana kwamba kuwa anagharimia vizuri sana. Ulipata nini tena? Vizuri. Naam. Nahau. Sara wa 3. Sentensi ya mwisho. Kutupiga jeki. Vizuri sana. Haya, tuendelee basi. Kwanza kuna maudhui ya uwajibikaji. Neema anawaajiria wazazi wake wafanye kazi. Amewajibika. Pili, kuna malezi. Sara na Yona wanashirikiana malezi. Si wamesema hivyo? Walishirikiana hapa. Angalia Sara wa 3, sentensi ya 4. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki na kuwalea hao watoto wetu. Tumeona hapo. Sara wa 3, sentensi ya 3. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Pia pale tunapata sitiari, ni kule kufananisha moja kwa moja. Mzigo ulio tuondolea ni mzito. Aliwaondolea mzigo, ndio mzigo. Ni Sara wa 4. Sara wa 4 kutoka juu, Sara wa 4. Simaanishi hivyo. Ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito. Basi nafaa nasi tumwelewe. Sitiari ya mzigo mzito. Mzigo ni majukumu mazito ya kifamilia. Ina maana kuwa tunasema ni sitiari, kwa sababu hapa mzigo una maana ni majukumu mazito ya kifamilia. Kwa hivyo ni mbinu ya lugha au ni mtindo. Pia pale kuna sifa ya Sara mwenye utu. Sifa ya Neema mwenye utu. Sara anamsifu kwa moyo wa kusaidia. Sara na moyo wa kusaidia. Unaona ule moyo unaambiwa pale wa rahimu. Ni moyo wa kusaidia. Rahimu. Anasema moyo rahimu. Ana moyo wa kusaidia. Ilikuwa wapi huo moyo rahimu? Kwa nimeona hapa. Ingia.
moyo rahimu. Hizo ni za Sara. Sara ni mwenye utu, anamsifu kwa moyo wa kusaidia. Sara ni mtiifu. Tafutapo, Sara anasema anawasikiliza na kuwapiga jeki. Sara ni mtiifu. Na yule ni mtiifu. Sara ni mkarimu. Anamuumia babake pesa za kununua. Sara wani. Hapa ijaandikwa kitu hoya. Tuko kwa Nahau, asitutilie podo. Asitutilie podo ni neema kuwasaidia, si ndio? Tunaona ni neema kuwasaidia. Ndio sasa asitutilie podo hapa tena. Yaani Yona anauliza, ni Yona 4 anauliza iwapo neema asiwasaidie, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni Nahau. Nahau nyingine ni wakakupiga vijembe, wakakupiga vijembe. Ni wangapi? Ni Sara wangapi? Wa mwisho. Vizuri. Wakakupiga na kukusema pasi mwenyewe kutambua. Kupiga vijembe ni kufanya nini? Wangemsema vibaya nani? Yona. Ndio, lau sivyo angekuwa ameshakubandika jina wakakupiga vijembe. Angekuwa na pesa ya kuwanunulia pia wao pombe. Hapa wanazungumzia vileo. Si anaenda kuwanunulia. Na angalia hapa amechukua nini? Amechukua pesa za dawa. Si ametumua pesa za dawa na Neema. Anunue dawa ampe mamake, si ndio? Lakini yeye akachukua zile pesa akaenda kunini? Kuwanunulia pombe. Wale akaenda kuwanunulia, tusoma baadaye, kina naitwa nani? Yule ambaye amesoma mbele, kina Luka na Beni. Tuendelee. Pia pale kuna sifa za mfanyikazi wa kwanza. Mfanyikazi wa kwanza ni mzembe. Angalia Sara wa pili. Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Si alisema kazi ni nyingi. Yeye ni mzembe. Ni mzembe. Pia pale tukiangalia tamathali kuna methali. Utupa jogoo na mti wake. Utupa jogoo ni Sara anasema, Sara wa 3. Wasichana wengi wakiolewa au wasahau ndugu zao. Utupa jogoo na mti wake. Hiyo ni methali. Kwa hivyo ina maana kuwa wanakosa uvumilivu na utu. Wasichana wengi wanakosa uvumilivu na utu. Wanaacha tu. Pia pale kuna sifa ya Yona. Yona kwanza pale ni mlevi. Anatumia pesa za dawa alizotumiwa kununua pombe. Mdokezo simulisema kubandika jima na kusaidia. Pia pale kuna chuku. Jinsi Yona anavyosengenywa ni chuku. Anavyosengenywa Yona, inasema wanampiga vijembe. Jini anavyosengenywa hapo imepigwa chuku. Wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua. Kwa hivyo kule kusemwa kwa Yona kumetiliwa chumvi. Ndio sentensi ya mwisho hapo. Sara wa mwisho. Haya, tupige hatua twende ukurasa wa 4. Haya, umeona nini ukurasa wa 4? Nyosha mkono. Simulisoma tayari? Ukurasa wa 4. Naam. Istiari. Yona wa pili. Mzigo ina maana gani? Naam. Iko, lakini nataka ujue maana iko sawa kabisa, si sawa? Naam. Matu. Ni Sara wa 3. Kutoka juu
Sentensi ya mwisho, watoto hawa si zawadi ya kushirika wetu, ushirika wetu. Wangapi watamani kuziona angalau sura zao, lakini hawajakuliwa. Nilikuwa nafikiria mlikuwa mmelala. Sasa nimejota hamjalala. Mbona iko vizuri? Tuendelee, endelea kusoma. Hapo Yona Keli na hiyo sentensi yote ni swali balagha. Vizuri sana. Iko kabisa. Mwingine? Huyu ambaye anaangalia nyuma, unaangalia hivyo ndo unahisi usingizi. Unaangalia hivyo ndo usingizi kuona, mbona unaangalia nini huko nyuma? Tupe moja hapo. Hata kama ni sifa.